cha salama. Utalifanya nini mtu mdogo kama wewe? Kwa mfano labda, ni kwa mfano. Mtoto anajifanya nunda. Sitakaga ujinga kwenye kazi yangu. Na iliweje kwa mfano? Unakuja kufuliza sisi tukusaidie. Mimi nimekwambia nahitaji familia ya bafu. Wewe unaletea huko. Siku zote ng'ombe ndo anatikisa mkia na si mkia kumtikisa ng'ombe. Utajua jinsi gani na kumtafuta na mimi nitajua jinsi gani na kumtafuta. Unapomtafuta yule mtoto ni sawa na kumtafuta Israeli. Nataka nikuonyeshe action.